Bibi bwana mimi nataka niende chuo. Na sasa hivi jua kali, yani siwezi kupanda pikipiki wala bajaji. Pesa ninazo, nina gari. Ya nini upande boda boda? Okay, nakuja. Nakuja mke wangu, pesa zipo tuzitumie. I have a car, baby. Baby, mbona umeshtuka, kwani kuna nini? Subiri kwanza, nitakupigia, subiri kwanza. Baby. Hello. Aka Mungu Jini kaondoka na mali zake, mimi nitakuwa mgeni wa nani sasa? Ona sasa huyu mwanamke nitamwambia nini bwana? Bwana nitajua huko huko nyeme. Bwana mke wangu nimechoka. Hey, wewe mwanaume, mbona miguu michafu? Alafu gari iko wapi? Wewe shukuru kwanza mimi nimefika hapa salama, nimekufuata twende chuo. Achana na maswala ya gari kwanza. Unasema nini wewe? Yaani umekuja hapa miguu yako imejaa vumbi afu unaniambia niachane na bali za gari? Sasa baby, mbona umekuwa mkali? Mimi nimekuambia gari ipo gereji. Kwani wewe unanipenda mimi au unapenda gari? Mbona jisikia kule unachokiongea? Hivi ukiachana na gari, unahisi mimi nitakupendea nini? Au utanipa nini haswa? Sasa baby, vitu kama gari si vitu vya mpito tu, tunatafuta, tunavipata tena, maisha yanaendelea. Hebu jitahidi kujikua kama binadamu basi. Lione hili, kaa dudu. Hivi kwa jinsi unavyonyana naweza nikatoka naye kwanza hapo ulipokana, sikia kichefuchefu yani. Tu. Vipi mzee? Boa hai hai. Mwanangu wanawake achana nao. Yule demu mimi alikuwa ananipendea pesa. Gari la jini limeayuka, nimemfuata kaniona miguu yangu ina vumbi tikanikana mara tatu kama Yuda. Wewe acha ujinga bwana. Gari limeayuka. Gari limeayuka, jini si ameshaondoka. Kwa hiyo jini akiondoka na vitu vyake vinaondoka. Mtume, nyumba kaka. Kama gari imeweza kupotea kaka, kia Mungu, hata nyumba ile haiwezi kubaki. Oya pacha. Vitu vingine sio vya kujiombea ujue. Dua mbaya Mungu anazipokea mapema. Ona zani nyumba kiayuka si itakuwa geno ya nani? Itakuwa mayaya. Kaka. Sio tushakuwa mayaya, sisi ni mayaya. Kwa macho yangu mawili nimeliona lile gari limeayuka, sembuse nyumba haiwezi kupona. Mpende acha ujinga bwana. Sasa si matofali ya nini rafiki yangu? Yule jini hana akili nini? Jini hana akili, katuachia matofali, sisi tunayafanyia nini sasa? Useme hivyo, ujui ka shemeji yako yule. Shemeji na nyoko, mambo gani kupelekea na matofali? Kwani sisi umesikia fundi wa jenzi? Na nyumba yetu imepotea, nyumba itakuwa geni wa nani sasa? Afu usimtusi shemeji yako. Tuko tukachukua matofali tuuze yale. Matofali tuuze tupate ya kufidia. Kwa hiyo tumebeba mangapi mangapi hapa? Hapa tukibeba 30 30 tunapata hela mkojo. Ye sisi. Nafanya nini hapo? Tunatafuta mayai ya nyoka. Afu acha kuniiga. Wewe unaniiga mimi hapa. Hiyo mali sio yenu. Mwenye mali kaondoka, ataondoka na kila kitu. Acheni uchawa, baangalie baba levo na mwijaa kunyie. Amtutishi, tutapiga mawe sasa hivi. Mnajitia wabishe, saa ngoja twende afu turudi. Yayu, kama mchezo wenyewe ndio huwa tatu mchezo, tuondoke. Oh, yaani mmejisaulisha kabisa kwamba hichi kijiwe cha kwangu mimi, nimwaita mimi na mmesahau kama mlicho kunifanyia vitu vya ajabu. Alafu niwaambie kitu kimoja. Amniwezi kwa lolote hata mkiwa wawili. Na atuanga mawe hapa mpaka nyumbani kwenu. Mlimchukua mke wangu hivyo nikawaangalia. Nimewasamehe kwa sababu ndugu zangu, haya maisha tunapita. Njooni kijiwe tufanye kazi afu mnaanza kujisaulisha. Tuja kuzinguana babu. Nawaambia tu kwa tuja kuzinguana nyoo wawili nyie. Sasa shaka zuru, mambo ya mke wako hapa nafuata nini? Zungumzie mambo ya boda boda maokoto ndo tunaojua hapa. Babu, kwanza yule demo mwenyewe alikuwa jini, wewe unamweza yule? Acha zako bwana. Tatizo nyenye ndugu zangu mnaleta tamaa. Yaani msingeleta tamaa kunipanda. Kuna ile kiume tumnapangana bwana kiume. Oya, shaka. Mazingira 1 2 3 nataka 1 2 3. Mimi ningewapa tu. Ila nyenye mkaingia tamaa mko na kwamba demu mimi nafaidi sana, basi mmchukue mumpeleke kwenu.
Na kati wa demu mini impata kwa kitu laisi tu. Mini kwa nimeiba pochi kipindi kile. Sio kama nilikuwa nampenda sana wa nini. Demu kakimbia na mke wangu unajua yule. Hebu ngoje kwanza. Umesema pochi? Alafu ujue pochi Jini alivyoondoka mbona aliacha magetoni? Pochi ya Jini unayo kumbe wewe? Ipo magetoni. Oya. Pochi mnayo nangu. Ha? Hi? Kudada kisikizeni sasa. Hapa kazi tunafunga kaka. Utajiri mimi naona kwa sababu ile pochi wanangu ndio yule mwanamke mwenyewe. Kwa sababu mimi nivuiba tu ile pochi nikampelekea mke wangu, akamtokea mke wangu. Ushanielewa? Kwa ile pochi kaka ndio Jini mwenyewe. Sikilizeni. Naambia mbea basi kuna mganga anaitwa Kidege. Kidege? Huyu huyu Kidege huyu. Tukimpelekea ile pochi kaka tumetoboa. Anarudi yule mama. Na akirudi sitaki tamaa, nawajua nyie. Sitaki tamaa nawaambia tu. Mimi nitawasaidia kwa kila kitu. Tukubaliane tu umwe. Tuishi umo. Hai mna kulaza damu shaka. Tuanze tu sasa hivi. Oh, kwanza maokoto yetu yako hapa. Eh, tugane kabisa. Acheni tamaa basi. Tunaenda kufanya vitu vya msingi mtakayo jero. Nyie simko na hali, hali yenu ipo wapi? Achana na hali ya nini wewe watu wewe. Wewe huni. Lete Mkoba huo. Aya mambo. Mnayohitaji mtayaweza. Tatizo lenu vijana wauni, nyinyi vijana tamaa zimazidi, mpunguze tamaa watu watatu. Ila ili jambo tunaenda sasa hivi ni jambo zito, jambo zito kweli kweli, na inahitajika muwe na moyo wa kutosha. Tumeelewana? Ila mimi na mashaka. Sio majasiri hawa wote. Mmesikia alivyosema huyu. Mtaweza kweli? Sisi tuko tayari kwa lolote lile, lakini akatuhakikishe Jini anarudi. Ndio maana tukakuletea huo mkoba. Sisi tutashirikiana, unasemaje? Na ndio maana mganga tupo hapa. Ina maana wote watatu tumekaa tumezungumza tukaamua tuje kufuata yeye Kidege. Na hapa mkoba huu. Akisheni mnaenda sehemu tulivu. Na hapa mtawapa dawa. Mtamwita mara tatu atakuja. Msijali vijana. Wape dawa. Pinge uno la kongo hilo. Na mini, mtafanikiwa, msijari vijana. Wape zo dawa mbili tu. Akifika pale, wazeke chini tu, wasimwage. Naga mkaenda. Alitaka kumichukulia boa. Sikiliza shaka. Anza wewe. Anza wewe. Hebu sikilizeni basi. Tuni serious na kazi ambayo umetuleta hapa. Usi mke wangu mimi. Na si tunataka hela. Ah, tuendeni. 1 2 3. Jini Mkoba. Jini Mkoba. Jini Mkoba. Shaka Zulu. Mapacha. Meniitia nini? Nilikumisi mke wangu. Tumekumisi. Uone tumepatana watu wote, ugomvi wote tumeweka pembeni. Maisha yangu yamekuwa magumu tena. Sina gari. Siwezi kutamba kwa watoto wazuri kwa sababu yako tu kutoweka kwako. Kiufupi tumekumisi sana. Sauti.